Na mwanamume wa umri wa makamu ameuawa na umati wa watu katika sehemu ya Nyaga huko Gatanga, kaunti ya Murang'a, baada ya kumkata shingo mwanamke anayesemekana kuwa mpenzi wake. Na kwingineko, mwanamume mmoja kutoka sehemu ya Emom huko Baringo ya Kati amemkata mkewe mkono kwa panga baada ya kuzozana naye kabla ya kujaribu kujua kwa kutumia panga hilo hilo. Ruth Wamboi anasimulia zaidi. Imesemekana Kamau Ngugi mwenye umri wa miaka 30 alimshambulia Mary Mwihaki mwenye umri wa miaka 39 katika mahala pake pa kazi. Pana anakamua ng'ombe, ndio akamustukia na panga na kumkata vibaya penye shingo iko upande na mwili. Wakazi wa sehemu ya Nyaga huko Gatanga, kaunti ya Murang'a, waliojawa na hamaki kutokana na kitendo hicho, walimshambulia Ngugi. Serikali ni vizuri ikumbuke watu ambao tunaona wakitembea kwa barabara, akili zao ziko bali kwa sababu ya ile economic hardships tuko nazo, na ni vizuri tuambie serikali ipange mikakati ya kufanya counseling sessions hapa mashinani. Mwihaki anadaiwa kumpa talaka mumewe miaka michache iliyopita na amekuwa na uhusiano wa kimapenzi na Ngugi. Kwingineko, mwanaume mmoja kutoka sehemu ya Emom huko Baringo ya Kati amemkata mkewe mkono kwa kutumia panga kufuatia ugomvi kabla ya kujaribu kujiua kwa kutumia panga hiyo hiyo. Imedaiwa kuwa Laban Kipchumba alitekeleza kitendo hicho baada ya kuzozana na mkewe kuhusu mtoto wao. Weka kumpangua kwa baka. Akatupa na panga hivi. Nataka haki yangu sababu mimi nimeharibiwa maisha, siwezi tena kufanya kazi. Nilisomeza yeye kama amaza form 4. Alipata C minus. Nilikuwa nataka nipeleke kwa sasa na ana mkono sasa ataandika nani? Kulingana na superintendent wa matibabu katika hospitali ya matibabu maalum ya Baringo, Gershon Abalakwa, visa vya dhulma za kijinsia vimeongezeka katika kaunti ya Baringo na ametoa wito kwa wadau kuingilia kati. We were not able to return the distal end of the hand because of the time taken before we received that hand and it had a lot of debris. So it... Na mwili wa mwanamke wa umri wa makamu umetolewa kutoka bwawa la Kabwito, kijiji cha Kipkorgot, kaunti ya Wasingishu, na kundi la wazima moto. Kama isingiriwe kando around, I mean they put a scale around, kitu kama wenda ni ya electric ama wege na wawege mtu mwenye wanachunga. Kulingana na afisa mkuu wa shughuli katika idara ya kukabiliana na mikasa ya moto katika kaunti ya Wasingishu, Hassan Mkwana, hakuna mtu ambaye amejitokeza kudai mwili huo. Na nashukuru sana raia wa hapa kwa sababu majanga kama yanapopatikana huwa tunapata ripoti kwa wepesi. Tafadhali. Wakazi wamesema bwawa hilo limekuwa eneo la kutupia waathiriwa wa mauaji na wale wanaojiua. Wakiongozwa na Thomas Kiplagat Maina, wakazi hao wametoa wito kwa serikali ya kaunti hiyo kuchukua hatua ya haraka kuimarisha usalama. Wakati huo huo, familia moja katika kijiji cha Kalingwe, kaunti ya Machakos, inaishi kwa hofu ya kushambuliwa na mwanaume ambaye wamesema alimnajisi binti yao. Alinitoa nguo tena kanirape, but alinifunganisha mdomo kisha akaninyonga. Siku na uwezo kwa sababu alinishinda nguvu. Anyia na wao hapo kwa barabara waue na watupe. Roho yangu iko na mauchungu na nasikia aini kama huyo mtoto wangu ataacha shule. Msichana huyo mwenye umri wa miaka 16 anasema kuwa mwanaume huyo amekuwa akimfuata wakati anapoelekea shuleni. Msichana huyo ameripotiwa kunajisiwa tarehe 14 mwezi uliopita. Wameweza kutupatia baadhi ya majina ya wahalifu ambao wanahusika. Kama wanataka police post ijengwe, wanataka police station, wanataka pia barabara zitengenezwe, wanataka pia security light. Na tumesema proposal ilifanywe, iletwe, hizi resolutions iletwe kwa gavana, kwa ofisi ya gavana, alafu sisi kama county government, because county na national government zita collaborate. Ruth Wamboi, Darubini.